Nicki Minaj. And boy, got me walking side to side. All right, chini ya nyumba tena na baba Akram Technology and Movie Fund Banking in Moshi Kilimanjaro. Unapata flat screen zenye kubwa pendoni kuanzia inchi 12 mpaka 60. Unakuwa smart sasa nyumbani, ofisini, hata kazini. Brand new za monitor pia zinapatikana. Full computer setup bei sawa na bure. Laptop pamoja na tablet za kisasa pia utajipatia, na bila kusahau DVD writer zile za ndani na nje pia zinapatikana. Internal disk ni kuanzia 2 TB na kuendelea utapata pale kwa baba Akram. Mouse, keyboard and computer cable vifaa vinapatikana kwa wingi. Flash disk, memory card pamoja na USB cable pia unapata. External disk ni kuanzia 1 TB na kuendelea. Computer service repair and maintenance huduma hii pia inapatikana kwa baba Akram, bila kusahau DVD M2 CD M2 pia utazipata. Na zile sleeve za kuwekea CD ndio usipime. Pia ni mkali wa action movie. Zile aura zote zinapatikana kwa baba Akram. Zile love story pamoja na comedy, bila kusahau Korean drama, utazipata vizuri kabisa pale kwa baba Akram. Huyu ndo baba Akram, anapatikana ndani ya Motown. Ni mkali wa single movie pamoja na series zingine zote. Unaweza kumfollow kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Na bila kusahau mtaalamu wangu kabisa, anapatikana maeneo yafuatayo. Pale Njoro ya Pepsi utampata mtaalamu. Pale majengo kwa Mtei, Njoro sokoni, Matindigani, Bonite, Chekereni, Motherland pamoja na Sheba Football All. Afcon mwakani baba, unaangalia pasina kuwa na wasiwasi. Huyo ndo baba Akram Technology and Movie Fund Banking ni Moshi Kilimanjaro. Niko na mdau wangu, tunazidi kukamua ndani ya nyumba kama kawize, kama dawa mtoto boka. Alright, ndani ya nyumba, asante tena. Nikizidi kusonga mbele na baba Akram Technology and Movie Fund Banking Moshi Kilimanjaro. Ni mtoto abuka, mtoto boka ndani ya nyumba kama kawize, kama dawa. Unaweza kaniita Topman Selector Singano DJ. Ndio mtoto abuka mwenyewe huyo. Tunazidi kusonga mbele na poroporo la ukweli hapa The Last Warrior. Hatimaye basi ni katika harakati za kuelekea nafasi ya 72. Nikiwa na baba la baba hapo ndani ya Motown, wanamuita baba Akram Technology and Movie Fund Banking ni Moshi Kilimanjaro. Hapo mambo yamekaa sawa kabisa. Imamba sana nakwambia, si ndio? Yeah. Au nakwambia dunga che duki na. Au sio? Bwana wani, utanipata kupitia namba za simu 0742 398 492. Wananiita mtoto boka, Topman Selector Singano DJ. Twende kazi ndani ya The Last Warrior, nafasi ya 72. Alright, hatimaye basi ni nafasi ya 72 ndani ya kitu The Last Warrior. Mtaalamu naye ambaye anaitwa Shifo, binti ambaye ni ushali mleta kule katika mapango yake. Haya ndo mapango ambayo alikuwa akiishi hapo awali, mtaalamu ambaye anaitwa Shifo. Anaambia kwamba binti ya kutegemea kama siku moja watakutana tena. Anaambia sijali, ni katika maisha, maisha yana mambo mengi sana. Mimi najua mwenyewe ulikuwa umeshakata tamaa kwamba utarejea hapa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba tutakuwa pamoja? Mimi ndio hivyo. Mimi nataka niende. Mimi sio, naondoka. Kwa nini? Mimi nataka nitoke nje kidogo. Tulia bana. Tulia. Salamu anamzuia binti. Ya. Chukua. Anaambia na hapo umefanyaje hapo? Hapo ukutani umefanyaje? Mbona picha sioni? Binti haioni picha vizuri. Mtaalamu akakumbuka mara ya mwisho ndo alifuta. Na ni baada ya kugombana na binti mno. Wewe,
Hii ndio ilimfanya mtaalamu akafutaga hii picha. Lakini japokuwa alifuta ilichorwa na masinzi na kijinga cha mkaa. Kwa hiyo bado inaonekana kwa mbali. Hiyo wakati ule alijitahidi sana kuifuta, lakini alijikatia tamaa akaachana nayo. Na maana kwamba alikuwa amekata tamaa kutegemea kwamba binti atakuja kurudi wala ataendelea kurudiana tena katika maisha yao, ataishi pamoja. Akutegemea kitu kama hii. Leo binti amerudi na anamwambia atakaa naye. Mtaalamu sana anaanza kujitetea, unajua hapa naona hii picha si alifuta. Anashangaa, lakini kumbuka binti alishakujaga huku, akairekebisha hii picha. Ambe, na maana hii picha haijafutika. Binti anambia hizi kafutika bana, siko ndani ya pango, haiathiri na chochote. Binti akakumbuka mara ya mwisho alivyokujaga hapa, alikuta hii picha imechafuliwa, yani kuna mtu alikuwa ameifuta, na sio mwingine, alikuwa ni mtaalamu ambaye anaitwa Shifo mwenyewe. Sasa binti alifanya utaratibu wa kuichora tena upya na kuirejesha katika hali yake ya kawaida. Ndio wale mtaalamu alikuwa anazuia binti asione pia, lakini binti ameona na anajua ambacho kilitendeka. Ndio kumbukumbu yake sasa anakumbuka. Sasa mguu nauma niaje? Haya, mtaalamu kabili sasa aendelee kusema kwamba anaumwa mguu ili kusuli mambo ya story ya picha yaishe. Haitoma. Unajisikiaje? Eh? Ni umeshangu. Mbona umekaa kimya hutaki kuongea? Eh? Hamna kitu ambacho unajisikia? Mbona mimi najisikia raha sana kuwa nawe karibu. Alafu kitu kingine, naona kama kule tunapoelekea kuna safari moja ambayo ni nzuri. Anaambia, alafu swala la mama nimeshalielewa. Nitaenda kuongea na mama yangu, nimeshamuelewa mama yangu na nimeshamtambua kwa nini ni mama yangu. Nilishaona tokea hapo mwanzo yule mama alinionyesha upendo. Hata mara ya mwisho wakati tunaingia katika nyumba ya general, tulikaribia kukamatwa, mama ndiye alitusaidia. Hilo ndo swala ambalo nalikumbuka pekee kutoka kwa mama yangu. Mambo mengine sijui, kwa kuwa sikukaa na mama akipindi kirefu. Binti akachomoa, hii ni kama kikaratasi kinani cha kinani kibangili cha baraka ambacho kiwa kina majina yao. Anambia, sasa hii hapa nimerudishiwa, ina maana kwamba sasa hivi mimi na wewe tutabakia pamoja. Hiyo ni ishara tosha kwamba tutaendelea kuwa na mahusiano mazuri baina yetu, na wala hata siku moja sitaka nijutie kuwa na wewe. Shifo, nakupenda. Binti anampenda mtaalamu. Sasa akaambia, basi sawa. Usha, tuko pamoja mtu wangu. Aya, mambo hayo. Hao ndo wapenda nao baba. Bado tunasalia ndani ya palangulwa. Asubuhi iliyofuata mtaalamu aliamka kupasha, akipiga mazoezi akikumbuka yale aliyomkuta. Sasa asante. Mbona mambo hayo? Sasa tizi ni muhimu kabisa. Sasa si mchezo. Yeah. Ona, kucheza na panga hizo stensi ni shida. Ni wewe tu na roho yako. Yeye anakumbuka kutoka kwa babake na Jingia. Hii sio kwamba eti ni staili yake. Hii staili alifundishwa na babake Jingia. Kipindi kile wameweka mahusiano na Jingia. Lakini mahusiano yao japokuwa alikuwa yakubali, lakini sasa babake na Jingia alimfundisha vizuri kabisa kutumia uswadi. Na mzee kumbuka alimwambia kwamba usione kwa ubonge wangu. Huu ni ubonge wa mazoezi. Kwa kuwa mazoezi siku zote ni kitu muhimu. Mazoezi yanamjenga mtu na yanamfanya mtu onekane na muonekano bora. Haya, na nakumbuka mara ya mwisho wakati mzee Shila anamkabidhi upanga. Wakati huo bado anapasha mtaalamu. Anakumbuka kwamba upanga huo ni watu wa Palangulwa. Upanga huo ulitumiwa na kina Palanglong kwa ajili ya kulinda hii sehemu ya Palangulwa. Miaka mingi, takribani miaka 30 iliyopita,
na watu wao walitumia upanga huu kwa ajili tu ya kujitetea na kujihami dhidi ya maadui wao. Lakini hata na hivyo, mzee mzima ambaye ni mzee Shila naye alipoteza maisha. Hayo yote ni mambo ambayo anakumbuka mtaalamu. Ilibidi sasa akae kitako katika kaburi hilo. Yeah. Ambia baba, huyu ni babake mlezi. Ambia tokea uondoke. Nimebakia ni mtu wa kukukumbuka. Hata siku moja sijakaa nikusahau. Kwa yale mema yako ambayo ulinifundisha, ulinilea katika malezi ya kuwa kijana bora. Labda siku moja tutakutana huko mimi na wewe, tutakaa pamoja, tutapiga hadithi tena pamoja. Itakuwa ni furaha baina yetu baada ya kukutana kwa mara ya pili. Pia nifanikiwa kumjua mama yangu. Ambia baada ya kumjua mama yangu, kinachofuata ni mimi ni ugumu wa kwenda kuonana naye. Sijui naanzia wapi. Lakini natumai nitaweza kuonana naye. Kwa kuwa siku zote mama ni mama. Ndo hayo tu. Binti naye jingia amekuja hapa. Shifo. Shifo. Nini tena? Mimi mbona nakaakaa mwenyewe se? Hutaki hata kujichanganya na wenzako? Asa mimi nimekuja kukuona bana. Nadhani kila kitu umeshapata. Kile ambacho ulinipatia nishamrudishia mtu ambaye unampenda. Hii ni kuonyesha kiasi gani mimi nakupenda na kuheshimu. Hata kama sitakupata katika mikono yangu, basi acha wale ambao wanakupenda zaidi yangu wabakie na wewe. Jinya! Binti anaondoka akiwa ametamka maneno ambayo ni mazito. Mtaalamu anaambia tu binti asante. Ambia usiogope. Siku zote kufanya maamuzi sahihi katika kila kitu ndio jambo ambalo linamata zaidi. Haijalishi ni katika wakati gani unafanya maamuzi sahihi, lakini maamuzi sahihi hukutetea katika kila hali. Mimi naenda. Binti aliondoka. Hayo ndo maamuzi sahihi ambayo amefanya Jinya, kutokulazimisha penzi. Haya, kwa watoto wa mzee Shila walikuja huko katika kaburi la babao baada ya kuambiwa mzee alishapotezaga maisha, wao wakiwa katika majukumu ya kutumikia taifa. Leo ilibidi wakae ndugu pamoja, ndugu wawili pamoja na mtu ambaye ni mkwe wa babake na mtoto wa kike ambaye ni Alika, bwana Taga. Walikaa hapa wakachoma ubani, wakaomba na dua kwa imani yao, wakiamini kwamba siku moja watakutana huko Aera madukani. Kila mtu ilimuuma, lakini kukuuma kwako kwa msiba ambao uliokukuta hauwezi ukamrudisha mtu. Kinachokupasa tu ni kuvumilia. Lakini mtoto wa kike anasema kwamba baba umetangulia mapema mno. Sikutegemea kama ningekukuta baba yangu huko tena katika macho yangu. Nilijua nikirudi baba kutoka katika majukumu yangu takutana nawe tena. Lakini hebu tazama, sijakukuta tena baba yangu mpendwa. Nabakia mwenyewe na huzuni sana katika moyo wangu baba.
爸爸。 爸爸。 naye mtala mtaga alisema baba hakika umeondoka na uwepo wako unabakia bado katika anga hii siku zote tutajua kwamba uko karibu yetu mimi pamoja na Alika baba baba tutakutana tena wakati mwingine mtoto wako nakupenda sana baba babangu mpendwa natumai utakuwa katika sehemu nzuri uko ulipofikia Subiria kwa kuwa binti yako nami nitakuja. Wakati utapofika baba, sitosita kuja kusalimia. Sae. Ili wakasujudu katika kaburi la baba yao. Sae. Kutoa heshima zao za mwisho. Lakini wafanyaje? Aweza karudisha. Hiyo ndo sujudu yao agusishi vichwa chini. Yaani vinabaki vinaninginia. Haya. Aliyegusa chini tu ni binti ambaye ni Alika. Kutokana na machungu ya kumpoteza baba. Lakini punde si punde anafika mtaalamu ambaye anamuita Shifo. Naye anafika katika eneo hili. Alikuja katika matembezi yake ya kuzuru kaburi. Alikuja kudhuru kaburi. Yaani kudhuru kaburi ni kulitembelea kaburi la mtu fulani ambaye unamfahamu. Labda kwa ajili ya kumuombea dua na kumtakia heri na neema huko ambapo yuko. Talamu amefika hapa hata amna la kuongea. Anashindwa kuongea chochote. Hawa nao waliondoka. Inaonekana wazi kwamba ni kama mtaalamu alizembea mpaka mzee Shila akapoteza maisha. Lakini sio kwamba kwa kuzembea, unajua siku zote kifo kinakuja pasina kuwa na taarifa. Talamu alishika upanga wake. Ndiyo hivyo tu. Nyakati za usiku kule kwa kina Jingia. Jingia ulikuwa wapi? Ambia nilikuwa around tu nimerudi. Binti amesharudi nyumbani kwao. Katika makazi ya kwao. Nyakati za usiku sasa. Nyakati hizi za usiku leo binti ambaye anajiita Jingia. Aliamua naye afanye maamuzi ya tofauti. Baada ya kujivua penzi kule kwa mtaalamu ambaye anaitwa Shifo, leo aliamua kujivika penzi la yule ambaye anampenda. Na akaamua basi kwa mila zao na desturi kuolewa na mtaalamu ambaye anaitwa Taka. Wajina kabisa na babake ambaye na wajina na mtaalamu babake na mtaalamu ambaye anaitwa Shifo. Babake Shifo si anaitwa Taka. Na huyo mtaalamu anaitwa Taka. Au jina lingine wamuita Taka Taba. Hayo ni majina yake kamili. Binti alimwambia sasa nimejikabidhi katika mikono yako. Kwa kuwa hata baba yangu kabla hajaondoka katika dunia hii alitaka uchukue makini wangu. Kuanzia sasa mimi nitakuwa wako na nitakuwa chini ya himaya yako. Na naomba ufanye kama vile baba alivyoagiza. Unihudumie na unipende na unitunze. Sidi. Kwa kuwa ni mimi na wewe tu, tutabakia milele na milele. Na haijalishi katika hali gani tutatengana, lakini bado nitabakia na kupenda na kuheshimu. Ni wewe tu pekee ambaye unaweza kanirejeshea faraja yangu katika moyo. Ni wewe tu ambaye unaweza kanifariji kwa yale ambayo alinisibu. Haijalishi kwamba ni hali gani nimeipitia. Ila kwako wewe natumai nitaipata ile faraja ambayo imetoka katika moyo wangu. Siku zote maisha yana mambo mawili. Kuna kupata na kukosa. Hayo ndo maisha jinsi yalivyo. Talamu anakumbuka. Alishasemaga kwamba anampenda Jingia sana. Tena kipindi alikuwa yuko njui. Unajua watu wengine wakilewa ndo wanasema ukweli. Lakini sisi wengine tunasema ukweli hata kama hatujalewa. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kwamba hatujakikurubia kilevi. Okay. Chufu jenya.
Unaona? Talamu alalamikaga sana kwamba anampenda Jinya. Kipindi amepiga waini kaenda kwa mzee wa waini kule. Leo mtaalamu anakumbuka ile maneno yake. Anaona sasa ndoto yake imejibiwa. Hadi machozi yanatoka ya furaha. Unaona? Se, kupendwa si mchezo eti. Kama kawaida desturi zao na mila zao ndo zinakuaga hivi, ndoa simple tu. Makubaliano kati ya pande mbili, hatimaye kinachofuata tu ni sherehe ndogo, lakini hapa haina sherehe. Ilikuwa ni ndoa simple tu. Sema ni kama ndoa ya mkeka nini, mandazi, hamna hata wapambe wengi. Watu wachache tu mashahidi pande mbili meisha. Lakini yako ni tofauti kidogo. Sijaona mashahidi hapa. Wala sijaona anayefungisha ndoa, nimeona tu ndio hivyo wamemaliza mchezo. Haya. It's simple like that yani. Imekuwa simple kiasi hicho. Binti nani machozi yamemkiririka ya kutosha. Leo hii wawili ambao nao wamependana pia wanakutanishwa kwa mara nyingine tena. Hiyo ni neema kupendana. Siku iliyofuata sasa, upande wa pili kwa general ambaye anaitwa General Chang Juang, au unaweza kumuita Chang Yang Juang, akiwa naye katika ofisi yake, wanafika vijana wake. Samugi aliwasimamisha kwanza. Jinzo. General, baojong shenti. Tumekuja. Dubishala. Na vijana wamekuja kukuona hapa. Ji qian zi di bing zhan zi sha zha. Ambao wamekamilika wote. Wo ran qian ming wei shenme hai huo zha. Lakini inaniuma sana. Jinzo. Ambao natambua hilo. Kwamba hakuna mtu ambaye atakai muume ili ambalo limetokea kwa watu parangula na habari ambazo umezipata za viongozi ambao ni kama waasisi wa muungano. Anaambia nini ambacho kinaikuta Shiangxi ya sasa? Na nini ambacho kinatakiwa kifanyike kwa ajili yetu? Jinzo. General. Shilala. Mi naenda. Talamu ataka kuondoka. Bidi sa general ageuke angalie vijana wake. Vijana wamekuja kuripoti tena, wanataka kurudi kazini. Vijana wamekuja kuripoti wanataka kurudia kazini. Sishona. Na wako tayari kurejea katika kazi. Pongdala randu jatama. Binti anasema amepokea kila kitu kwa roho moja na yuko tayari kulipiza kwa Wajapani yale ambayo amefanya juu ya taifa lake na juu ya mzazi wake. Jenerali anamwambia pole sana. Haya yote yamekukuta ndani ya mji mkubwa wa Shiangxi ambao ulikuwa umefanya muunganiko na Parangulo. Anamwambia jenerali, usiogope wala usiofie kuhusiana na mimi. Mimi nishapoa. Haya, binti ameshapoa, hiyo ni nafasi nzuri kabisa. Nafasi ya 72 niko na baba Akram Technology and Mofani Banking ni Moshi Kilimanjaro. Tunazidi kupasua anga. Tunachana mawimbi yani sha. Mwendo mchibu huyu baba. Haina kuremba. Tunaseti tunalenga. Mambo shegera. Okay, ni mtoto boka ndani ya nyumba kama kawize kama dawa. Tukutane katika nafasi ya 73 na kuendelea. Moto ni ule ule, the last warrior, mpenzi mtazamaji. Sikose muendelezo. Don't miss it, au sio? Tukutane katika nafasi ya 73 na kuendelea. Bado mambo ni moto, mambo ni fire. Tunajua tena.